Kuna mama amenipigia simu. Huwa anayasikia mahubiri yangu. Na kaeleza hali ya mtoto wake. Akasema baba, mchungaji, na msichana wangu ako na changamoto za moyo. Sasa hii Sunday anastahili kupanda ndege aende India afanyiwe operation. And I had a deep feeling within my heart that I could help her. Yes. Because wanasema ya kwamba nauli ya ndege kwenda na kurudi hata kando na matibabu hawana, but they are supposed to be taking her there today. Nikamwambia send her my name and her number on my WhatsApp. Na akafanya hivyo. I went for prayer, and after I came in a moment of prayer full of the Holy Spirit, after I have grown deep within the Spirit, I had a feeling deep within my spirit that I would lay my hand upon her, yes, and speak a word, yes, and it shall be well with her. Amen. But all of a sudden when I called the lady, yes, by sasa ndio mtoto mgonjwa, na nikamuliza now kwa sababu pesa ya kwenda ngapo kupanda ndege na matibabu kule India haipatikani, unaenda kufanya nini? How are you going to handle this mystery about your health? Akasema, pastor, niombe tu milango za pesa zipunguke ya kwamba niende nifanyiwe operation. Mimi roho wa Mungu akanisungumzia kuhusu kufungua milango ya pesa. Roho wa Mungu ananisungumzia nikubariki. I lay my hands on you and I bless you, because I understood for them that believed him, to them he gave the right to be called children of God, that they may conform to the image of Jesus, the Christ of God, so that the healing in Jesus can get to translate into your heart. I was confident that the Spirit of the Lord had confirmed that I was set her free. But she still insisted, niombe milango ya pesa ifunguke niende nifanyiwe operation. Wapendwa nisikilize, kuna watu ambao imani yao imejengwa katika vitu vya kiasili, ya kwamba atapona tu kama daktari atamguza mkono. Mtoto wa huyu mama, mama inua mkono wacha kuone. Mtoto wa huyu mama class 8. Mtoto wa huyu mama class 8 alipona, alikuwa anaenda kufanyia operation ya nini? Ya brain, was it brain? That is the thing, afunguliwe kichwa. What did we do? Pesa wako nazo, I can testify. Pesa wako nazo. Lakini they came, number one, we worshiped God. Worship is our power. Amen. We gain our strength and miracles through worship. We blessed that child. Mwambia, go back to hospital tomorrow. It was on a Monday. Mutulete report. Tulisoma mpaka majina ya wale madaktari wa Kenyatta kwa madhabahu. Wenyewe wame declare the child is well. And up to now that girl is healthy in Jesus' name. Amen. Tukaomba tena akapata scholarship. Akapata scholarship. Kuna mwingine alikuwa ame drop out of university. Tukavunja ndoa. You remember? We broke that marriage on the altar. Wao nafikiria wanapendana huko, kumbe we are predestined brethren. Yes. We see in the spirit. Amen. We declare and things happen. Amen. In the physical unaweza ona kama ni kawaida, lakini mambo yanafanyika. Brother Jeff inua mkono. Mtoto wa huyu ndugu alikuwa na cancer. Ilikuwa cancer ya mtu wa the cancer ya lymphatic system. Hakuna otherwise, mtoto ako destined kukufa. What did we do? I took 50 shillings from my pocket. I gave to my pastor. Akaleta maziwa paketi moja kwa duka. Sio at maji tunawauzia hapa. We don't do that. We believe in God. Yes. Hallelujah. I blessed the milk. I took of it and I said, let it be known that you've shared the same cup, yes, with the apostle of Christ. And the boy was declared by the doctors. Which hospital? Gertrude. Gertrude, I think it's called Mudaika, something. And
Dr. Capone right now, he's of a sound mind, he's healthy, he's doing well in school. Yes. Now, watu wengine wamepata kazi, watu wamefunguliwa, mambo yamefanyika. Hapa tumekuwa mtu wa Mungu kuja hapa hivi. This has been mama mboga. 8 years ya kukata mboga na degree in law. And unasomea law, wewe ni lawyer. Na unangangana na 8 years ukikata mboga. Yes. And I was, anaacha bwanake akiimba kwa madhabahu tukokesha wapendwa, ibada ya yote ya Mungu haiendaki bure. Yes. Bwana yake ako kwa madhabahu analilia Mungu wakati tuko kwa kesha. Mama natoka kwa kanisa asubuhi saa 10, saa 11, and with how it was risky in Kayole, anaenda kutafuta mamboga analeta. And I was like, excuse me, what is your level of education? And she said, Pastor, I'm a lawyer. And I said, from today, call her lawyer. What is she today? God answered it. Brethren, we believe God. Mimi niliwaambia kama kuna mwanaume amesoma kwa hiyo utuma, mimi nimesoma. But I'm telling you the truth. Sitawahi wapatia masomo yangu, nitawapatia imani. Amen. Nitawapatia imani. Amen. Mimi nitakupatia imani. Amen. Nitakufundisha kumpenda Mungu jinsi ninavyompenda. Yes. For them that he foreknew. Kwa wale aliyowajua, he called. Aliwaita. And them that he called. Na wale aliyowaita, he just and after justifying them, he glorified them. For the sake of the glory, kwa sababu ya utukufu, he says, akasema, those things that I do, vile vitu ambavyo ninafanya, you shall do. Mutavifanya. And more than what you have seen me do, na zaidi ya kila ambacho meona nikifanya, you shall do. Mutafanya. For if you believe in he that sent me, kwa sababu mnapomwamini yule ambaye ametuma, you also believe in me, na mniaminie mimi, that which you see me do, kila ambacho mnaona nikifanya, and more than I do, na zaidi ya kila ambacho nafanya, shall do. Mutafanya. Believe in God. Amini ni Mungu. Worship God. Abudu Mungu. Love God. Penda Mungu.